Karibu sana kwenye hii sehemu ya 16 mzigo wa Ice Ukelo. Kumbuka hii ni chapter 5. Mimi naitwa Uncle J. Bado nikukumbushe pale tulipoishia baada ya Ryan kuweza kushauriwa na mke wake. Lakini pia Ryan kushauriwa na rafiki yake kipenzi ambaye ni Naima ya kwamba arudi tu kwa baba yake mzee Ghost, wawe kitu kimoja, wawe pamoja. Sasa swali ni je, Ryan atakubaliana na huo ushauri wa mke wake Lisa pamoja na rafiki yake Naima ya kwamba arudi kwa mzee Ghost, maisha yaendelee? Wewe unasemaje mtu wangu? Ryan arudi kwa Ghost, maisha yaendelee kama zamani, wasamiane? Ryan amuunge mkono baba yake kwenye kugombea urais? Unaonaje? Hebu karibu sana katika hii sehemu ya 16. Karibu. Napchokupendeni hapo tu Monica, ukate tamaa hata pale unapokuwa na asilimia chache za ushindi, ila unazidi kupambania hiyo. Hiyo ndio maana halisi ya upambanaji. Ni kweli cha usiku. Makamu wa rais, mwanae na wale maninja wajiandae, yani popote walipo, kwa sababu vita itakayofuata itakuwa ni kubwa kuliko na vile walivyokuwa wanatarajia, kwa maana ya kwamba walituona sisi kama ni vibonde sana, ila kwa sasa watajuta kwa nini walituvamia. Yani afe kipa afe beki, lazima tuwashinde tu. Monica alizungumza kwa msisitizo huku akimtazama cha usiku usoni mwake, ambaye alitingisha kichwa kimaanisha kwamba anaungana na Monica katika vita hiyo. Ila unajua hii vita haiwezi kupata mafanikio makubwa bila kuweza kuungana na Ryan. Sasa Ryan utampatia wapi? Yupo sana, kwa sababu yeye ndiye aliweza kuniokoa mimi. Hizi sifa unazozisikia za Black Ninja, basi nyuma ya huyo Black Ninja ni Ryan. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Ryan ni ninja? Ndio. Na ndiye anayeweza kupambana na wale maninja, kwa sababu umeona tumejaribu kupigana nao wale jamaa, ila haoneshi kama ni ninja. Kwa nini? Yani Ryan ukimwona utamwona kama ni bisho hivi, anaipenda labda mademu, yani mtu wa bata starehe. Yani hata mtu akikwambia kwamba huyu jamaa ni mtu hatari mno, kwa kumwangalia hivi huwezi kuamini. Na hiyo ndio sifa yake pekee, naweza nikasema hivyo, ambayo Mungu amempatia Ryan. Muonekano wake na matendo yake ni vitu vile tofauti. Basi litakuwa ni jambo la heri kama tukifanya naye kazi. Cha usiku. Ndio mkuu. Kuna kitu nitakuomba unishauri. Na mimi utakuwa ni mtu wa pili kuweza kukuomba huu ushauri. Jambo gani madam? Kuna viongozi wa ngazi za juu wamependekeza mimi nigombanie urais. Uraisi? Hapana ise. Yani huendani na kuwa rais. Yani samani kwa kukuambia haya maneno. Huendani kuwa, yani sijui nikwambiaje. Monica, mimi nimekujua kwa kipindi kirefu. Huna sifa ya kusimama majukwani na kuanza kuzungumza. Kwa kweli, mimi naeka no. Unajua nini cha usiku? Hata mimi nimejiona hivyo kwamba sifai kuwa rais. Nilikataa kwa mara ya kwanza, lakini umenipatia muda wa kujifikiria tena. Ila kusema ule kweli, mimi sina sifa za kuwa rais. Nisikiliza Monica, waache na siasa zao, waache wafanye siasa zao, na watuache sisi wana usalama tufanye kazi zetu. Yani hapana, kwa kweli hapana. Nashukuru cha usiku kwa ushauri wako. Nashukuru boss. Monica alishusha pumzi taratibu huku akirudisha macho yake kwenye TV, na kisha aliendelea kutazama filamu iliyokuwa inaendelea. Naam. Kwa upande wa pili tunapata kumuona binti Lisa akimuuliza Ryan ambaye toka wameingia ndani ya gari na kuanza safari ya kuelekea kwa Ghost. Hakuzungumza chochote Ryan. Mbona kama vile huna amani Ryan? Hapana. Au labda limekukera kwa mimi kuja nchini Tanzania bila kukuambia kitu chochote? Hapana. Sasa mbona unaonekana hivyo? Ninaonekanaje? Mkimya.
Huniulizi chochote mume wangu? Sijakuzoea kuwa hivyo Ryan. Nimekuzoea unakuwa ni mcheshi, hususan ukiwa na mimi. Haumalizi hata dakika 2 bila kuzungumza na mimi. Hasa mbona uko kimya tu? Naona umepewa hospitali. Sasa jamani mume wangu, si baba amenipatia kwa ajili yangu na wewe? Ndio okay. Jamani Ryan, usitaki kuniambia kwamba umejisikia vibaya mimi kupewa hospitali na baba? Hapana. Ngoja nikwambie kitu mume wangu. Tena nimeshamaliza kila kitu kuhusiana na upatikanaji wa vifaa. Hapa nataka nikirudi kwa baba nimuombe twende ilipo hospitali yangu nikakague hatua za mwisho za ujenzi. Ndio okay. Rani, mbona unanijibu shortcut? Rani alimtazama Lisa bila kumjibu chochote. Ukimya ulitawala mpaka ukafika mbele ya geti la nyumba ya Ghost. Itakuwa ni vyema mimi nikiishi hapa. Hapana mume wangu. Yaani unakuja nyumbani kwenu na unaishia getini. Hiyo sio tabia nzuri hata kidogo. No baby, hebu fanye tuingie basi ndani. Yaani light ungejua wewe. Mume wangu, hakuna cha light ungejua. Twende ndani. Lisa alizungumza huku akipiga honi getini na geti likafunguliwa. Rani alitazama jinsi walinzi walivyokuwa wengi huku wote wakiwa na silaha. Taratibu aliendesha gari hadi eneo la maegesho ya magari. Walinzi walianza kulisogelea gari hilo, jambo lilomfanya Ryan kushika bastola yake vizuri. Upo na mimi mume wangu. Hakuna kitakachotokea. Lisa alizungumza huku akishika mkono wa Ryan. Lisa akawa wa kwanza kushuka ndani ya gari na kuwatazama walinzi waliokuwa karibu. Walinzi walishusha pale silaha zao chini. Bebe, twende. Lisa alizungumza na kumfanya Ryan kushusha pumzi taratibu. Ryan alichomeka bastola yake kiunoni na kisha taratibu akashuka kwenye gari. Aliweka vizuri t-shirt aliyokuwa ameivaa ya rangi nyeusi. Lisa alimshika mkono Ryan na walianza kutembea sasa kuelekea ndani. Mkuu, Ryan yuko hapa, amerudi na mke wake. Mlinzi mmoja wa Ghost alimwambia Ghost, na hii ni mara baada ya kuingia ofisini kwa Ghost. Unasemaje? Ghost alishtuka, alivua pale miwani yake. Wamerudi? Ghost alisimama kwa haraka na kuongozana na mlinzi wake huyo kuelekea sebleni. Oh. Karibu sana wanangu. Wow. My boy. Umerejea nyumbani sasa. Ghost alizungumza kwa furaha na kumkumbatia Rani ambaye hakuonyesha furaha yoyote. Umerudi kijana wangu. Mpambanaji wangu. Hapa kweli sasa nimezaa kidume. Ghost alizungumza huku akiendelea kumkumbatia Ryan kwa furaha. Umejikaza sana kurudi kwangu. Ghost hapo alimnongoneza Ryan sikioni mwake na Lisa hakuelewa lolote zaidi tu ya kuendelea kutabasamu. Oh, mkwe wangu. Naomba unisamehe sana, tena sana kwa kukushindwa kukulinda ile siku. Usijali baba. Natambua ni mambo ya kawaida tu. Na huwa yanatokea. Ila upo salama. Mjukuu wangu yupo salama kweli humu tumboni? Ghost alizungumza huku akimgusagusa tumbo Lisa. Yupo salama kabisa na anapiga mateke bala. Japo nimekunywa chai ila nina njaa. Hebu na basi niandaliwe kuku wa kienyeji achemshwe tu, awekwe ndimu nyingi na pilipili kwa mbali. Dada, naamini umemsikia mkwe wangu hapa anachojisikia. Ghost alimuuliza mfanyakazi wake wa nani, na huyo mfanyakazi akasema ndio mkuu, tunaandaa. Ryan, karibu sana. Mzee Maxi alizungumza huku akijizuia kutoa mshangao wake. Walipeana pale mikono na kusalimiana kana kwamba hawajaonana kwa muda mrefu. Za masiku. Nashukuru Mungu.
Sijui wewe mzee wangu. Mimi niko salama kabisa na namshukuru Mungu kwa hili. Na vipi kuhusu masuala yenu ya uchaguzi? Maandalizi yanazidi kupamba moto. Ila jambo la msingi ni kumwomba Mungu, kwa sababu unajua wapinzani watu nao pia wanajipanga kuingia kwa kishindo kwenye kinyang'anyiro cha urais. Mimi naamini mume wangu utakuwa upande wa baba hapa kwenye uchaguzi wetu. Lisa alizungumza huku akitabasamu. Ghost na mzee Max walimtazama Ryan usoni mwake. Ryan akajibu kwamba ndio, Mungu tuwasaidie. Ryan alijibu huku akijikaza kutabasamu. Ghost akasema, unajua litakuwa ni jambo la heri sana kwetu. Ghost alizungumza huku akiacha tabasamu usoni mwake. Jamani, mimi muda wangu wa kuendelea kukaa hapa naona sasa maisha. Nina jambo nahitaji kwenda kuweza kulifanya, hivyo ningeomba niweze kuondoka. Jamani, hata hujakula chochote? Hakuna shaka. Nimekuja kuweza kupajua nyumbani, basi nitakuja kwa mara nyingine. Jamani mume wangu. Usijali mke wangu, nitarudi. Acha nikashughulikia masuala ya muhimu. Wazee wangu, naomba mimi niwaache. Ryan akampiga pale Romance Lisa mbele ya wazee wake, jambo ambalo lilitibua moyo wa Ghost. Ghost alichukia sana, ila alijifanya usoni mwake na tabasamu. Wivu wa mapenzi ulizidi kumjaa bwana Ghost, ila alishindwa kabisa kufanya jambo lolote. Angefanya nini sasa? Alishia kutazama tu, huku wivu ukiendelea kurekereketa ndani moyo wake. Mwangalie mwanangu kwa makini. Sipendi ufanye mambo ya hatari yatakayoweza kuhatarisha maisha yako wewe na mwanangu. Nadhani unanielewa mke wangu. Mume wangu nakuelewa. Na jambo jingine, hakikisha ya kwamba unapata muda mzuri wa kuweza kupumzika. Na usije ukasikiliza mambo ya kipuuzi kuhusiana na mimi. Unajua sina muda wa kuweza kukusaliti na haitakuja kutokea mimi nikakusaliti wewe, sawa mke wangu? Ryan alizungumza kwa sauti ya mapenzi huku akimshikashika Lisa mashavuni mwake. Sawa mume wangu. Nakuamini na nakupenda sana. Ninakupenda pia mke wangu. Alafu baby, hujanipa haki yangu bwana. Lisa alizungumza hivyo kwa kumnongoneza Ryan sikioni mwake, akitaka haki yake ya ndoa, na ndipo Ryan akasema, subiri ujifungue salama. Nitakukula mpaka useme basi. Kweli? Ndio. Mimi nipo kwa ajili yako na ipo pia kwa ajili yako, na hii ni ya kwako. Lisa hapo alimkumbatia Ryan na kisha kamnyonya tena mabusu. Baada ya kuachiana, Ryan alisimama. Wazee wangu, ningependa kuendelea kukaa hapa, ila muda wangu ni mchache sana. Hivyo acheni mimi niweze kuondoka. Okay, sawa mwanangu. Uwe tu unatukumbuka, yani usiona tususa hivyo. Mzee Max alizungumza huku akipeana mkono na Ryan. Ryan akasema, usijali mzee wangu, tutakuwa tunaonana kwenye kampeni. Baba acha mimi niende. Ryan alizungumza huku akipeana mkono na baba yake. Sawa, mimi nashukuru kwa wewe kuja. Ryan alimkumbatia pale Ghost. Fikisha ujumbe huu kwa Nadia. Mwambie asikuingize kwenye hii vita inayohusiana na mke wangu, kwa maana nitamua, na ukirudi ujinga wako nitakuwa kabla hujafika uchaguzi. Ukihitaji ufike siku ya uchaguzi na kupata matokeo yako, tuliza kihelehele chako na kutamkia kabisa ya kwamba nitakuwa. Damini umenielewa? Ryan alimnongoneza maneno hayo Ghost. Na kitu kingine ambacho hukijui, mzimu wa mama yangu unanilinda. Hivyo kila unalolipanga baya kwa ajili yangu, mzimu huo hunijulisha na kuepuka na mitego ya kipuuzi. Hivyo ukitaka kupata hukumu mbaya au kufa kifo kibaya, endelea kuniwinda na hao panya wako. Jana usiku sikutaka tu kuwaua, ila ningeweza kuwaua pale pale hotelini. Ila
Nikaona haina maana, kwa maana ya kwamba wanaume watu wazima miongozwa na akili za mtoto wa kike ambaye nilishamkaza, na nikafanya vile vile ili kulipiza kisasi chake cha wivu cha kimapenzi. Hivyo angalia mambo yako. Masuala ya vijana achana nayo kabisa, yatakudhalilisha. Hapo Ryan akamwachia Ghost huku akitabasamu, akarudi tena kuwaaga na kisha akaondoka zake eneo hilo. Akaingia ndani ya gari na kisha akaondoka na kumfanya Ghost ashushe pumzi nyingi mno. Mkuu, nimeweka mzigo kama ulivyoniambia. Mlinzi namba 1 wa Ghost alimnongoneza Ghost aliyekuwa na shuhudia gari la Ryan linavyoishia kutoka kwenye geti lake. Dakika ngapi? 15 mkuu. Ndoke vizuri. Ghost akarudi ndani, akajitahidi sana kutabasamu mbele ya Lisa, ila moyo wake ulikuwa umejawa na hasira kali, kwani adui yake ameingia mpaka nyumbani kwake na amemchimba mkwara juu na hajamfanya chochote. Hii Ghost ilimuuma. Upande wa pili, simu ya Ryan ilianza kuita. Alitazama namba ya Monica na kisha akaipokea. Yes, hello. Unaendeleaje baba Cleo? Salama, umeshatoka hospitalini? Yeah. Ni kama siku 4 hivi niko nyumbani. Sawa, niambie. Timu yangu ya cha usiku na wenzake wamesharudi nchini Tanzania na niko nao pamoja. Sasa nilikuwa naomba ombi moja tu. Je, upo sehemu nzuri tukazungumza, kwa maana ya kwamba ni mazungumzo ya muhimu? Ryan alipunguza mwendo wa gari lake na kisha kalisimamisha pembezoni mwa barabara. Alishuka ndani ya gari. Uko barabarani nini? Yeah. Sogea basi pembeni, kwa maana kwamba hiyo milio ya magari inaniumiza masikio. Ryan alipiga hatua 20 mbali kidogo na lilipokuwa gari lake. Niambie. Nahitaji kumfuatilia mzee Faya. Nahitaji kumfuatilia makamu wa rais pamoja na binti yake Flora. Nahitaji kupambana nao. Nahitaji kulipiza kisasi kwao. Sasa Monica, unahitaji kulipiza kisasi kwa watu ambao sidhani kama mnaweza kulipiza kisasi. Kuna unasema hivyo Ryan? Nisikilize Monica. Faya na watu wake ni maninja waliokamilika, sio maninja uchwara. Wana uwezo mkubwa sana, wana uwezo wa hali ya juu. Yaani ukisema muende kichwa mtakufa vibaya mno. Naomba tongozane na wewe. Ukisema tongozane ni uongo. Kwanza mmetambua kwa wapi? Bado na tunaendelea kuwasaka. Okay, sawa, fanya kitu kimoja Monica. Ongea na serikali yako na inipatie kiasi cha pesa ambacho kitanisaidia mimi kuweza kuifanya hiyo kazi mimi mwenyewe. Wewe mwenyewe? Ndio Monica. Najua unajua uwezo huo mimi nao. Japo ni hatari, ili nitahitaji kuweza kuwalipa baadhi ya watu ili kufanya upelelezi ambao itanipa mimi urahisi wa kuweza kujua ni wapi walipo. Okay. Sawa, nimekuelewa Ryan. Unahitaji kiasi gani cha pesa? Kutokana na kwamba nitaifanya kwa kushirikiana na watu wengi, dola milioni 1 kabla ya kazi na dola milioni 1 baada ya kazi kukamilika na kuleta vithibitisho vya kuwapata wahusika. Okay. Sawa, nimekuelewa. Hata nimshirikishe rais alafu nitakwambia. Okay, poa. Ryan alikata simu. Sasa bomu lililotegeshwa chini ya gari lake lilizidi kupungua sekunde, huku likiwa limebaki dakika 1 kabla bomu hilo kuweza kulipuka, huku sekunde zikizidi kupungua kwa kushuka chini. Ryan alianza kutembea kuelekea lilipo gari lake, ambapo kwa mwendo anaotembea hadi kulifikia gari lake, basi bomu hilo litalipuka akiwa yuko ndani ya gari lake, na huo ndio utakuwa mwisho wa maisha ya Ryan. Ghafla simu yake ilianza tena kuita Ryan. Alitazama na kisha akapokea.
Naima, vipi? Ryan alizungumza huku akiwa amesimama. Umetoka salama kweli huko kwa babako? Ndio. Kabla Ryan hajamaliza sentensi yake, ghafla alijikuta kirushwa pembeni mwa barabara, huku gari hilo aina ya Range Rover likichanguka vipande vipande. Mlipuko huo ulimshtua mpaka Naima. Hello? Ryan? Naima alikuwa anahita huku akiwa amechanganyikiwa. Gari zilianza kusimama mbali kidogo na gari hiyo iliyokuwa inateketea, huku watu wakishuka ndani ya gari zao kwa tahadhari, huku wengine wakitoka na vizima moto wanavyotembea navyo ndani ya gari. Kuna mtu huku jamani, mwanamama mmoja alizungumza, na hii ni mara baada ya kumwona Ryan akiwa ametupwa bondeni kwenye majani. Baadhi ya wanaume wakashuka kwa haraka hilo eneo. Ni mzima huyu. Jamaa mmoja alizungumza hivyo kwa kusema huyu ni mzima, na hii ni mara baada ya kumpima Ryan mapigo ya moyo. Tumwaisheni hospitali jamani. Naamini hii ni simu yake. Mwanaume mwingine naye pia alizungumza huku akiokota simu ya Ryan iliyoko mita chache kutoka eneo alipokuwa amelala. Walimwingiza Ryan kwenye moja ya gari la msamaria mwema aliyekuwa amemwokoa, na akaondoka hapo akiwa ameongozana na wanaume watatu. Mmoja akiwa ni dereva, huku mmoja akiwa amekaa siti ya nyuma na kichwa cha Ryan kilikuwa kimelazwa mapajani mwake, na mwingine akiwa amekaa pembezoni mwa dereva. Wakamfikisha Ryan kwenye hospitali ya karibu. Ghafla simu ya Ryan iliita, na mwanaume aliyekaa siti ya pembeni ya dereva ilibidi ipokee. Hello? Naima alizungumza huku akitetemeka kweli kweli. Halo, naitwa James. Nimeokota simu ya huyu ndugu yenu, sijui gari yake imeripuka. Mungu wangu. Mpa hospitali gani jamani? Naima aliuliza huku akiwa anatetemeka. Huyo jamaa alifahamika kwa jina la James, akamtajia Naima jina la hospitali waliokuwa hapo, huku akiwa anamtazama Ryan aliyekuwa anapandishwa kwenye kitanda na kuingizwa katika chumba cha matibabu. Okay, nakuja. Naima alikata simu. Alibadilisha nguo zake kwa haraka. Alichomeka bastola moja kiunoni mwake, huku nyingine akiichomeka kwenye buti za kike alizokuwa amezivaa. Akavaa miwani meusi pamoja na jaketi la rangi nyeusi. Akaondoka eneo hilo kwa kutumia pikipiki anayoitumia Ryan katika misheni zake. Ghost amehusika kwenye hili. Ghost, na kuhakikishia hutokuja kuwa rais, haki ya Mungu. Naima alizungumza huku akizidi kuongeza mwendo wa kasi wa pikipiki yake. Ndani ya dakika 30 akafika katika hospitali hiyo, akakutana pale na James. Mgonjwa yuko chumba cha matibabu hadi sasa hivi. Madaktari haujatoka bado. Nashukuru sana kwa msaada wenu. Ila kwa kumtazama nyinyi mnaonaje hali yake? Dadangu, unajua kwa kweli sisi hatujui. Ni mapema sana kulizungumzia hilo. Ile itakuwa ni vyema endapo tutasubiria ripoti ya daktari. Okay, sawa kakangu. Simu yake hii hapa, simu ya ndugu yako. Nashukuru. Wewe ni nani yake? Mdogo wake. Okay, Mungu atamsaidia kakako. Hawa ni wenzangu ambao tulisaidiana kumchukua katika eneo la tukio. Tulimokota pembezoni mwa barabara akiwa amerushwa. James aliendelea kutoa taarifa kwa Naima. Na inavyoonyesha ndani ya gari kulikuwa kuna bomu. Kwa maana mimi nilikuwa karibu na lile eneo. Na gari langu lilikuwa sio maeneo ya mbali kutoka pale. Ila ule mlipuko nilivyouona sio wa kawaida. Ni lazima lilitoka ni bomu tu dadangu. Maskini kakaangu. Ila atakuwa sawa. Na hisi ni mshtuko tu, kwa maana kwamba alikuwa mbali kidogo na gari. Yaani kama ule mlipuko ungetokea ingekuwa yuko ndani ya gari, sidhani kama angekuwa hai. Jamaa huyo pia ambaye ni dereva naye alizidi kutoa maelezo yake. Ghafla chumba hicho, daktari alionekana kufungua mlango wa hiko chumba alichokuwa amelazwa Ryan. Dokta, vipi hali ya mgonjwa dokta? Naima aliwahi pale kumuuliza swali dokta. Dokta akauliza, nyinyi ni ndugu wa mgonjwa? Ndiyo dokta. Tumejitahidi kuweza kufuatilia mgonjwa, tumemfuatilia kwa kumuingiza kwenye skana zetu, lakini hatujabaini tatizo lolote kwa ndani.
Kwa sasa ni kwamba amezima na mapigo yake ya moyo yako vizuri. Ni michubuko tu baadhi ameipata. Oh, asante Mungu. Neema alizungumza huku akiwa amejawa na tabasamu. Je, tunaweza kumwona dokta? Hebu acha apelekwe wodini, naamini hapo atapumzishwa hadi pale atakapoweza kuamka. Sawa dokta, nashukuru. Karibu sana. Kweli daktari akaondoka na baada ya muda Ryan akatolewa huku akiwa amelazwa kwenye kitanda cha mataili na mkononi mwake alikuwa ametundikwa drip. Ryan aliingizwa wodini huku James pamoja na wenzake wakiambatana pale na manesi hao kwa ajili ya kuingia wodini hapo. Jamani ndugu zangu, mimi ninawashukuru sana kwa kujitoa kwenu kwa kweli. Mmeonyesha moyo ambao sitowasahau kabisa kwenye maisha yangu. Neema alizungumza huku machozi yakimlengalenga. Usijali sister, unajua sisi wote ni Watanzania. Hivyo haya mambo ya barabarani yanajitokeza sana. Muda mwingine anaweza kumkuta mtu yoyote, hivyo tumefanya tu hisani tu. Nashukuru sana tena sana, na kama mtu jali naomba namba zenu. Kila mmoja alimpatia pale Naima namba yake ya simu na kisha wakaaga eneo hilo na kuondoka, na akabaki Naima akiwa na Ryan alikuwa amelala pale kitandani. Kwa upande wa pili tunapata kumwona mlinzi wa mzee Max akisema, mkuu, naomba tuzungumze mkuu. Alikuwa ni mlinzi wa mzee Max. Kwa hiyo alimuita mzee Max pembeni, mzee Max aliyekuwa anazungumza na Lisa. Okay sawa, niambie. Mkuu bwana, kuna taarifa nahitaji kukupatia, ila naomba usishtuke. Sawa, taarifa gani? Mlinzi huyo alitoa simu mfukoni mwake. Hizi hapa ni picha za gari la Ryan likiwa linateketea kwa moto. Kwa vijana wangu walionipatia taarifa wanasema kwamba gari hilo limelipuka. Mzee Max aligeuka na kumtazama Lisa aliyekaa pembezoni mwa swimming pool akipunga upepo. Shit. Na vipi kuhusu Ryan? Wameniambia amekimbizwa hospitalini. Kwa ubora wa Range Rover, sijawahi kusikia likilipuka. Ni bomu kwa watu walioshuhudia. Kwani milango ilichanguliwa na tairi ziliruka vibaya mno. Inaonyesha bomu hilo lilitegwa ndani ya gari lake. Sasa itakuwa imetegwa wapi? Yaani imetegwa wapi hilo bomu? Ninavyohisi ni humo ndani. Binti yangu Lisa, nakuja mara moja. Sawa baba. Mzee Max ilibidi amuage pale Lisa, akaondoka na mlinzi wake mpaka control room. Nahitaji kuona rekodi za CCTV zote toka Ryan alipoingia mpaka alipoweza kutoka. Sawa mkuu. Walianza kutazama rekodi hizo. Walimwona mlinzi namba 1 wa Ghost akilisogelea gari la Ryan huku akiwa na begi mkononi mwake. Wakamwona kitoa bomu ndani ya begi hilo, akalitegesha muda na kisha akalipachika chini ya gari la Ryan. Haukupita muda mrefu Ryan alionekana kuondoka nyumbani hapo kupitia gari lake hilo. Niingize hiyo video kwenye simu yangu. Mzee Max alizungumza huku akitoka ndani hapo na kuelekea ofisini kwa Ghost. Mzee Max akafungua pale mlango wa ofisi hiyo na akamkuta Ghost akicheka sana na mlinzi wake huyo. Mzee Max akasema, kwa nini mmefanya mambo ya kipuzi bila hata kunishirikisha? Sija kuelewa Max, unazungumzia nini? Wewe usisimame, kaa hapo. Mzee Max alimzuia mlinzi wa Ghost kusimama. Mzee Max akawaonyesha rekodi ya kamera ya CCTV alizotoka kuweza kuziona muda mchache uliokuwa umepita. Hivi mna akili kweli nyinyi? Mbona mnafanya mambo bila hata ya kuwa professional? Ghost na mlinzi wake wakabaki wanatazamana. Haya sasa. Naamini mlikuwa mnacheka mkidhani kwamba Rani amekufa. Sasa ukweli ni kwamba hajakufa. Na mkae mkijua atakuja, na akija hatakuja kwa kusalimia, ila atakuja kwa kuangamiza. Mzee Max alizungumza kwa kufoka. Alianza kutembea kuelekea nje na ndipo Ghost akamuita akamwambia, "Hey, Maxi." Ghost alizungumza huku akinyanyuka kwenye kiti chake alichokuwa amekikalia. "Unatakiwa kujua kwamba Ryan ni adui yangu.
na ndiye adui wetu. Ryan pale alipo, nilipomkumbatia, alinichimba mimi mkwara, alinichimba mimi biti, alinipa vitisho. Yaani mtoto aliyetoka kiunoni mwangu ananipa mimi vitisho. Nilikesha kumbembeleza usiku alipokuwa analia, wakati uko mchanga, wakati akiwa bado mtoto mdogo, alafu ananiletea mimi upumbavu, ananiletea mimi ufala. Kwa kweli siwezi kuvumilia upumbavu wa namna hiyo. Okay, sasa niambie kwa ulichokifanya, nini umekipata? Rani hajakufa, yu hai. Je, mna nini cha kuzungumza hapo? Hakikisha mnafanya upelelezi kujua ni wapi alipo, sawa? Ghost alimwambia mlinzi wake huku akimtazama mlinzi wake huyo alikuwa anamwamini sana. Mlinzi akasema sawa mkuu. Mlinzi huyo akatoka ofisini hapo na kuwaacha wazee hao pamoja. Mienendo yako Ghost itakutoa kwenye reli. Kwa hiyo sasa unaanza kumwogopa Ryan. Kwa maana unachozungumza hapa ni kama vile mtu asiyekuwa na skills zozote. Hebu tuliza jazba. Ryan hawezi kuchomoka. Hii vita hii ameiendeleza yeye mwenyewe kwa upumbavu wake wa kunichimba mimi mkwara. Nisikilize Ghost. Hii vita mimi nakaa pembeni. Nilihitaji sana kuweka mambo sawa na Ryan ili aje kuwa msaada. Ila naamini hiki mnachokifanya ni vita ya baba na mwana. Sasa acha mimi nikae pembeni. Usijali, nitaipigana mimi mwenyewe. Mzee Max alimtazama Ghost kwa sekunde kadhaa na kisha alitoka ofisini hapo kwa hasira. Ghost akamalizia pale kinywaji chake kilichomo kwenye glass, akapiga hatua hadi dirishani na kumtazama Lisa aliyekuwa amejilaza kwenye kitanda pembezoni mwa swimming pool. Akatoka ofisini hapo na kumfuata. Mkwe. Baba Zamida. Safi, unaendeleaje? Nipo vizuri tu baba. Ghost akakaa pembezoni mwa kitanda hicho huku akiwa anamtazama Lisa aliyekuwa amevalia kigauni kifupi kinachoacha mapaja yake wazi. Umepafahamu sehemu anapoishi Ryan? Ndiyo baba, ni Bagamoyo. Ni nyumba iliyopo pembezoni mwa bahari na imejitenga mno. Hilo eneo linaitwaje? Kwa kweli baba, mimi najua tu jina la eneo zima kwamba ni Bagamoyo, ila huko halipo kusema kweli sijapajua jina lake baba. Unajua mimi napenda sana kumlinda mwanangu, ila amekuwa akinikimbia. Sasa hivi tunaingia kwenye swala zima la uchaguzi. Maadui zangu watamshambulia yeye ili kunidhoofisha mimi. Sasa kama hutojali, ningeomba nimuite kijana wangu ili muelekeze wapi ilipo nyumba ya Ryan, ili kiwezekana vijana wangu wawe wanaweka pale ulinzi eneo hilo. Sawa baba. Ghost akamuita pale kijana wake wa masuala eti wakalitafuta eneo ilipokuwa nyumba anayoishi Ryan, ila kwa bahati mbaya haionekani kwenye ramani. Ila ni eneo hili hapa, hili nakwambia. Lisa alizungumza kwa kigusa eneo hilo kwa kidole. Okay, sawa basi, hakuna shaka mwanangu. Vijana wangu watakuwa wanapitisha doria eneo hilo kuhakikisha kwamba Ryan anakuwa salama. Sawa baba. Umeshiba lakini mwanangu? Niko vizuri baba. Okay, sawa, wewe endelea kupumzika na ukihitaji chochote usisite kuniambia. Sawa baba. Ghost aliondoka eneo hilo huku akiwa ameongozana na kijana wake huyo. Nahitaji timu ya vijana zaidi ya 50 ipelekwe kwenye hili eneo. Wape taarifa vijana wote waliopo Dar es Salaam wawe na silaha, na ikiwezekana wakutanie kwenye kambi yetu ya siri na nitazungumza nao kwa njia ya video call. Tumeelewana? Ndio mkuu. Ghost alirudi ofisini kwake huku akiwa anasubiria majibu ya mlinzi wake huyo namba 1. Msikilizaji, kwa upande wa pili tunapata kumwona Ryan akifumbua macho yake. Akakaa kitako kitandani huku akiwa anamtazama Naima aliyekuwa amesimama pembeni yake.
Karibu tena duniani. Naima alizungumza huku akiwa amejawa na tabasamu. Hapa nipo wapi? Huko hospitalini. Na mimi unakumbuka simu ya mwisho ulikuwa unazungumza na mimi? Ndio nakumbuka. Na ninachokumbuka ni mlipuko. Gari yako imelipuka na wasamaria wema ndio walioweza kuleta hapa. Gari yangu imelipuka? Wanasema ulikuwa ni mlipuko wa bomu. Ghost. Huyu ni Ghost. Rani alizungumza hivyo huku akichomwa sindano aliyokuwa amechoma mkononi mwake inayoingiza maji ndani ya mwili wake. Na ilibidi amtulize pale kwa kumwambia tulia. Siwezi kutulia. Yeye ndio amehusika kwenye hilo kwa 100%. Yaani sihitaji ushahidi. Kwa hili haki ya Mungu, leo ndo siku yake ya mwisho kuvuta hii pumzi ya bure. Rani alizungumza huku akishuka kitandani kwa hasira. Alivaa viatu vyake alivyokuwa amevuliwa na nesi. Naima alichoma pale bastola yake kiunoni mwake akamkabidhi Rani ili kama anafanya maamuzi ya kuelekea nyumbani kwa Ghost, basi aende akiwa amejikamilisha na sio tu anaenda kichwa maana ataangamizwa. Rani, umenielewa? Lakini ndio nimekuelewa. Naima alifungua pale mlango wa chumba walichomo, akaufunga pale haraka. Nini? Nimemwona mmoja wa walinzi wa Ghost ambao nilimwona kwenye CCTV kamera wakiwa pale hotelini. Sasa ndo unamogopa ni mlinzi? Naiso atakuwa amekuja kukuulizia wewe. Kama ni mimi basi watakuja ndani ya hiki chumba. Ni wakati wa kuweza kumaliza. Sasa bastola zina viwambo vya kuzuia sauti. Kaa pembeni. Mimi nitawashughulikia. Rani alizungumza hivyo huku akiwa anajiandaa kwa mashambulizi kwa yeyote yule atakayeweza kuingia eneo hilo kwa shari. Samani, kuna mgonjwa wetu tumesikia ameletwa kwenye hii hospitali kama lisali 1:30 hivi lililopita. Je, amelazwa wodi gani? Mlinzi wa Ghost alimuuliza nesi aliyekuwa amekaa mapokezini. Nesi akasema mgonjwa wenu anaitwa nani? Anaitwa Ryan. Nesi huyo akaminyaminya pale button za kompyuta iliyopo mbele yake. Mbona tuna jina kama hilo? Mna hakika kwamba ameletwa hospitali hii? Ndio, tuna uhakika. Hebu ngoje niwasiliane na wenzangu wa mapokezi wa juu. Okay, sawa, fanya hivyo basi. Akanyanyua pale mkonga wa simu yake na akapiga simu ofisi ya gorofani. Samahani, eti kuna mgonjwa ameletwa leo, amepata ajali. Eti kaka, ni ajali ya nini? Ajali ya gari. Amepata ajali ya gari na anaitwa Ryan. Okay. Sawa. Nesi huyo alikata simu na kuwatazama watu wa Ghost. Hapana, hatujapokea mgonjwa aina hiyo. Labda kuna hospitali nyingine kutoka hapa ni kama dakika 10 hivi kufika hapo. Ile kidogo ndio ina uwezo wa kupokea wagonjwa wa ajali na ni hospitali ya serikali, kwa hii private mara nyingi ni ngumu. Okay, sawa, tunashukuru nesi. Mlinzi huyo wa Ghost alishusha pumzi na kisha akapiga hatua kuelekea nje huku vijana wake 4 aliokuwa ameongozana nao wakimfuata kwa nyuma. Mkuu, kwa nini tusikague hii hospitali? Mmoja wa vijana alishauri hivyo. Watanzania mimi nawajua, ni ngumu sana mtu akipata ajali akaletwa hospitali kama hii. Na inawezekana akawa ameshafariki kwa maana kwamba ile gari tuloipita pale imeteketea sana kwa moto. Mlinzi wa Ghost alizungumza hivyo. Na hapa huwa hawapokei maiti. Twendeni ile hospitali ya mbele. Jinsi tunavijishauri hapa ndivyo muda unavyozidi kupotea. Twendeni. Wakaingia ndani ya gari mbili na kuondoka eneo hilo la hospitalini. Kazi nzuri binti. Dereva ambaye alimsaidia Ryan kumkimbiza hospitalini kwa gari alizungumza huku akiwa anamuingizia nesi kiasi cha shilingi 50,000 kwenye simu yake. Nimetuma na ya kutolea. Asante. Nesi huyo alizungumza kwa furaha kwani kutoa taarifa za uongo kumempatia pesa nyingi nyepesi mno. Mwanaume huyo wa makamo akatembea mpaka kwenye chumba alichokuwa amelazwa Ryan. Ryan akamrukia. Ni mimi jamani, ni mimi. Jamaa huyo alilalama na kumfanya Ryan kumwachia. Wewe ni nani? Ryan aliuliza huku akiwa amemshika tai. Huyu ni mtu ambaye alikusaidia
kukuleta hospitali na gari yake akisaidiana na watu wengine wawili. Naima alipoyasema hayo, na ndipo Ryan akamwachia huyu mtu huku akimtazama huyo jamaa. Wameondoka, alizungumza jamaa huyo huku akishusha pumzi taratibu. Ryan akamuuliza kina nani wameondoka. Ryan alihoji huku akimtazama jamaa huyo kwa macho makali na widadisi. Mimi naitwa Mgwira, ni meja wa jeshi la ulinzi. Ukiachana kwamba ni meja, pia mimi nimejikita zaidi katika upelelezi wa kesi tofauti, hususan hali ya kiusalama inayoendelea ndani ya nchi. Naima pamoja na Ryan wakaendelea kumtazama bwana Mgwira. Nilishuhudia gari yako ilivyokuwa inalipuka mita kadhaa kutoka eneo nilipokuwa. Kwa mtu mwenye uelewa anatambua kabisa kwamba ule mlipuko ulikuwa ni wa bomu aina ya C4 ambalo lilitegeshwa kwenye gari. Naima akapokea pale kitambulisho cha Meja Mgwira, akakisoma na kweli akajiridhisha, na kisha akampatia Rani naye akakisoma na kujiridhisha. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kufika eneo la tukio. Nikisaidiana na vijana wengine, basi tulikuingiza kwenye gari langu na kukuleta hapa hospitalini. Lakini sikuishia hapa. Nilipomwona dada hapa amekuja huku akiwa na bastola, niliona hatari mbele yenu. Hivyo niliunganisha doti. Doti ya kwanza kwa gari lako kulipuka kwa bomu, lakini doti ya pili kwa huyu dada hapa kuja na silaha eneo kama hili la hospitalini. Japo hazikuonekana, ila kwa sisi wapelelezi huwa tuna jicho la kuona silaha zilizoweza kufichwa, hususan kwenye miguu na kwenye viuno. Tulipoaga na kuondoka, hivyo ilibidi mimi nitege eneo hili la hospitali, huku nikimpanga nesi pale mapokezini na kumweleza kwamba endapo atakuja mtu atakuulizia wewe, basi atoe majibu feki. Hii nilihitaji kuona ni mchezo gani unaoendelea, na kweli akili yangu haikuwa mbali sana na nilichokuwa nimekiwaza. Walikuja watu 5 ambao kwa jicho la kawaida sio watu wa kawaida. Wanaonesha kabisa hawakuwa ni watu wema, na hawakuja kwa kutoa pole, bali walikuja kwa kukumalizia au kwa kumalizia kile ambacho walikuwa wamekianzisha. Hivyo watu waliokuja kuwatafuta wameondoka. Hivyo na mimi na watu kuwa mbali na mazingira haya. Hivyo ni vema tukaondoka kabla hali ya hewa haijawa mbaya. Nashukuru kwa msaada wako, ila hivi vita naamini kwamba huiwezi. Ni vema ukakaa pembeni. Hapana kaka. Unajua nikiwa kama mwana usalama ni lazima nihakikishe kwamba sifumbi macho ninapoona jambo lolote linalohatarisha maisha ya mtu, watu au nchi kwa ujumla. Ryan, tusidharau alichokifanya. Meja, tunashukuru sana kwa kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Niweze kusema hivyo kutokana na kwamba namba yako nimeichukua, basi ningeomba kwa sasa tuachane hapa. Kila mtu apite nje yake, na ninakuahidi kwamba nitakutafuta. Sawa, mimi nawashukuru sana, ila kuweni makini sana. Usijali. Rani akawa kwanza kutoka ndani hapo. Naamini shalipa bili zote, mpo huru tukwenda. Meja Mgwira alizungumza huku akimtazama Naima usoni mwake. Okay, nashukuru. Naima katoka kwa mwendo wa haraka na kuelekea nje, na ndipo alimkuta Rani akiwa amelikalia pale tairi la pikipiki. Alimrushia funguo na kisha akapanda huku akivaa kofia ngumu ya pikipiki hiyo, na wakaondoka eneo hilo kwa mwendo wa kasi vibaya mno. Rani, tunaelekea wapi? Bagamoyo. Kwa Ghost? Kwa Ghost siwezi kwenda kumuua mbele mke wangu. Rani alizungumza huku akizidi kuongeza mwendo wa pikipiki, huku akikwepa magari kadhaa, huku Naima akiwa ameshikilia kisawasawa, kwa akifanya kosa lolote basi anaanguka na anakufa. Ndani muda mchache walifika Bagamoyo kwenye nyumba anayoishi. Naima baada ya kufika tu alienda kuitazama kompyuta yake moja. Akasema shit. Naima alizungumza huku akiminyaminya button za kompyuta yake. Rani akamuuliza, vipi wewe? Kuna satellite ilikuwa inalitafuta hili eneo letu tulipo, na inaonyesha kwamba kuna mtu amewaeleza eneo tulipo. Ni Lisa. Lisa?
Ghost atakuwa amemrubuni kwa akili sana, imradi tu aonyeshe ni wapi sisi tulipo. Basi leo naamini tutakuwa tuna wageni. Waache tu waje. Katika wageni watakaokuja hataondoka hata mmoja. Ryan alizungumza kwa kujiamini mno. Alafu zile CCTV zile za hospitali ni hakikisha unafuta video zinazotuonyesha. Okay. Sawa. Ryan akaminya pale moja ya button na taratibu eneo kubwa la ukuta likafunguka pale na Ryan akaingia katika chumba cha kuhifadhia silaha za kila aina. Alitazama bunduki nyingi zilizokuwa zimening'inizwa katika kuta za chumba hicho kikubwa. Akavuta pumzi nyingi na kisha taratibu akaishusha. Vyema mkasali sala zenu za mwisho kabla ya vifo vyenu. Ryan alizungumza kwa kitazama upande mwingine wa chumba hicho ambapo kulikuwa kuna TV kubwa iliyogawanyika katika vipande vidogo vidogo vya video vinavyoonyesha mazingira yote nje ya nyumba hiyo ya siri ya Rais Eddie. Oho, wanajeshi 50 wa Ghost waliovalia nguo za sare ambazo ni suruali nzito nyeusi, buti ndefu za jeshi zenye rangi nyeusi, shati nzito nyeusi, jaketi nyeusi za kuzuia risasi, miwani nyeusi ambazo ni miwani za kisasa zilizotengenezwa kwa teknolojia ya kuwawezesha kuona nyakati za usiku, kurekodi pia na kila kitu ambacho kipo mbele yao, huku kila mtu akiwa na kofia nyeusi kichwani mwake pamoja na silaha za aina mbalimbali zilizojaa risasi, huku wakiwa na magazini za ziada, wakisimama mistari mitano ya watu 10 na macho yao wakawa wameelekeza kwenye TV kubwa iliyokuwa imefungwa kamera inayomwezesha Ghost kuwaona na wao kumwona Ghost. Leo ni siku ya muhimu sana kwenu. Niwaahidi tu kwa yeyote atakayeniletea kichwa cha Ryan hapa, nitamzawadia kitita cha dola 500. Na imani kila mmoja wenu ametumiwa eneo halisi ambalo tunatakiwa kuweza kulifanya operation usiku wa leo. Nahitaji kichwa cha Ryan. Narudia tena, nahitaji kichwa cha Ryan na zawadi kabambe itatolewa kwenu. Tumeelewana? Ndio mkuu. Walitikia pale kwa pamoja. Niwatakie kazi njema. Baada ya mazungumzo hayo kuisha, mkuu akasimama pale mbele yao. Akasema, tusikilizane. Kazi ya kumtafuta mtu mmoja ni kazi rahisi sana kwetu. Nahitaji kazi tuifanye kama timu. Tunaelewana? Ndio. Muda wa kuondoka ni sasa. Wakakimbilia kwenye gari 10 aina ya Toyota VX V8 zenye rangi nyeusi na wakaanza kuondoka kwenye godown hilo kubwa na kuelekea Bagamoyo, huku wakifuatisha ramani ya eneo walipokuwa wameelekezwa. Mkuu, dereva wa gari la mbele kabisa lilikuwa amepanda kapteni wa timu hiyo, alimuita mkuu wake na mkuu wake akamwambia ndio. Sasa kama mtu mwenyewe ni mmoja, si ilikuwa ni kitendo tu cha kutuma watu hata 5 tu kwenda kumshughulikia kuliko sisi 50? Mbona kama ni wengi sana? Imetolewa amri, tekeleza amri. Hakuna muda wa kuoja ulichoambiwa. Samahani mkuu. Dereva huyo ilibidi kutulia na kuendelea na jukumu la kuendesha gari hilo na kuongoza msafara wa kuelekea Bagamoyo kwenda kumuua Ryan. Swali ni je, wataweza? Msikilizaji, saa ya Naima ilianza pale kutingishika. Ryan, wageni wako wako mita 900 kufika hapa. Naima alizungumza huku akitazama gari hizo 10 jinsi zinavyokuja kwa mwendo wa kasi mno, huku zikiwa zimeingia katika mji wa Bagamoyo. Drone yake inayofuatilia kila kinachoingia na kutoka ndani ya Bagamoyo ikiwa iko angani. Ryan alishika pale upanga wake na silaha zake za kininja, huku kwenye mapaja yake akiwa amevaa vishikizo vya bastola alizokuwa amezichomeka na kukaa vizuri kabisa, na hata afanye kitu gani bastola haliwezi kuchomoka eneo hilo hadi azichomoe yeye mwenyewe. Ghafla simu ya Ryan ilianza kuita, akaitazama na kisha akapokea na akaiweka loudspeaker. Ryan, habari yako? Salama mheshimiwa. Nimepata signal. Naona kuna gari zinaelekea uelekeo wa ilipo nyumba mnayoishi. Usijali mkuu, nitawashughulikia. Naamini Ryan unatambua juu ya wageni hao. Ndio mkuu. Jilinde kijana. Asante. Ryan alikata simu hiyo mara baada ya kuipokea simu ya Eddie.
Naima, kaa hapa usiwe na shaka. Nilijua tunapambana pamoja. Ni kupoteza risasi bila mpangilio. Au sio kupoteza risasi, mbona wachache mno. Lakini Ryan jamani, Naima nisikilize, nimekwambia kaa hapo. Nipe tu update ya kile kinachotokea. Okay poa, lakini kwa makini. Usijali. Ryan alitoka nje na kisha akapanda pikipiki yake, akaiendesha kwa mita 300 kutoka eneo ilipo nyumba. Alisimama katikati ya barabara ya vumbi, huku taa za pikipiki hiyo ikiwa inamulika mbele, eneo zinapotokea gari hizo za vijana wa Ghost. Mkuu, yule nani? Unaniuliza mimi? Nitajuaje sasa? Waliopo kwenye gari ilibidi kwanza wasimamishe gari zao mita 50 kutoka eneo alipokuwa amesimama Ryan, huku pikipiki yake ikiendelea kunguruma. Alianza pale kuvuta mafuta ya pikipiki hiyo na kusababisha itoe pale mgurumo mzito kweli kweli. Aise, Ryan, wako 50. Usijali Naima. Wanakuzunguka. Naima, acha kuwa na wasiwasi. Nahitaji umtumie Ghost kinachoendelea. Tena umtumie mubashara kabisa aone, ili ashuhudie ninavyowaangamiza mbwa wake hawa. Nimekupata boss. Naima alitikia kwa sauti, huku akiwa na hamu na yeye pia kushuhudia nini kitakachoweza kutokea. Watu wa Ghost wakaendelea pale kumzunguka Ryan na wakamweka mtu kati, huku wakiwa wamemnyoshia mitutu yao bunduki, na laiti kama wangejua ni nini kitakachotokea, basi wangefanya tu mambo makuu mawili. Moja ni kusali sala zao za mwisho, na mbili kuondoka tu eneo hilo kabla vurumai halijaanza. Ryan akauchomoa upanga wake kwa kasi mno. Alimfuata mmoja wa wanajeshi wa Ghost, akaruka hewani na kumpiga teke la kifua na kuanguka chini. Jambo ambalo lilifanya sasa wengine kuanza kumshambulia kwa risasi. Kasi, uwezo wa Ryan ukawa ni changamoto kubwa mno kwa watu hao waliokuwa wamemzunguka, kwa sababu kasi ya kuwashambulia kwa upanga wake ulipelekea muda mwingine kuweza kujikuta wakikosea na kupigana risasi wao kwa wao. Jamani, turudi nyuma. Huyu sio mtu. Kiongozi wa wanajeshi hao aliwaambia vijana wake warudi nyuma, na hii ni mara baada ya kuona kwamba idadi yao inazidi kupukutika kwa kasi mno. Ryan alizidi kuwadhibiti kwa kuwashambulia. Kiongozi wao na wengine watatu wakaingia ndani ya gari la mwisho kabisa walilokuwa wamekuja nalo. Walianza kuondoka eneo hilo. Ryan alishusha pumzi huku akitazama maiti nyingi mno za watu waliokuwa wamewaua, huku wengi wao akiwa amewakata vichwa vyao. Ryan, unawacha wakimbie? Naima aliuliza hilo swali. Ryan akaifuata pikipiki yake, akapanda na kuondoka eneo hilo kwa mwendo wa kasi mno. Alianza kuifukuzia lile gari. Sasa jamaa waliopo kwenye gari wakawa wanazungumza, anakuja. Sasa mkuu wao akauliza, huyu mtu ni nani huyu? Mkuu wao aliuliza huku akihema sana, kwani toka kuanza kwa kazi anayoifanya hajawahi kukutana na mtu aina kama ya Ryan. Mtu gani unampiga risasi anakwepa? Tena kwa ukaribu kabisa namna ile. Mkuu anazidi kuja. Hebu shambulieni. Wakajitokeza kwenye madirisha ya gari huku wakianza kummiminia risasi Ryan. Ryan alikuwa anazidi kuwafukuzia kwa kasi ajabu mno na pikipiki yake. Ryan alichoma bastola yake moja, akapiga tairi ya nyuma ya gari hiyo na kulifanya gari hilo likose mwelekeo. Mwisho wa siku likaanguka chini na kuanza kubiringita mara 4. Kisha gari kaenda katulia. Ryan alipunguza spidi ya pikipiki yake, kisha akasimama, akashuka huku bastola ikiwa iko mkononi mwake. Akalisogelea gari hilo, akawatazama watu waliomo ndani, akawakuta pale wakiwa katika hali mbaya za majeruhi. Anatazama live, si ndio? Ndio. Ryan akawapiga risasi watu hao wa Ghost. Walifariki dunia pale pale. Ryan alipanda pikipiki yake, akarudi eneo alipokuwa amekutana na watu wengine wa Ghost. Akatazama maiti nyingi mno na kisha akaita Naima. Niambie, kuna mtu yote anakaribia kufika katika ile eneo? Hapana. Ryan akazikusanya maiti za watu wote na kisha akaziingiza ndani ya magari yaliyokuwa yamesalia. Aliendesha gari moja baada nyingine mpaka eneo la mbali ila kwenye fuko ya bahari, na baada ya kukamilisha kuziendesha gari zote, akatoboa matanki ya mafuta ya magari hayo kwa kutumia risasi, na gari hizo zilianza pale kuwaka moto huku zikiteketea na maiti za watu waliomo ndani. Naima. Ndio. Niunganishe moja kwa moja na simu ya Ghost. Sawa. Msikilizaji, kwa upande wa Ghost,
Ghost na mlinzi wake mkuu waliokuwa wamejikuta wakifuatilia mapambano hayo kwa kupitia laptop yake iliyokuwa mezani walishusha pumzi huku wakitazama jinsi watu wao walivyokuwa wanachoma moto wakiwa wapo ndani ya magari. Mkuu, naweza kukuuliza? Uliza. Hivi mtu ni nani? Ni jini au binadamu? Kwa nini unauliza hilo swali? Sije kuona mtu akipigana na watu 50 tena wenye silaha. Na sio silaha yenyewe, sio magongo, ni bunduki zenye uwezo wa hali ya juu. Na mbaya zaidi ni kwamba anatumia upanga. Aise, kama kweli huyu ni mwanao, mkuu, mimi nakushauri kitu. Ni vema hivi vita ikaisha leo. Hapo hapo simu ya Ghost ilianza kuita. Alishtuka sana, na hii ni mara baada ya kuona ni private number. Alipokea simu hiyo na kisha akaiweka loudspeaker. Yes, hello. Nisikilize mzee. Nimekupa onyo. Nimekuonya, lakini hukutaka kunisikia. Nilijaribu kuwa mstaarabu. Sasa umevuka mstari mwekundu ambao sidhani kama nitaweza kukusamehe sasa. Nilihitaji kukuonyesha uwezo wangu, na hata kama ukituma wengine 50 sasa hivi nitawaua, na hakuna atakayeweza kuniambulia chochote kile kutoka kwangu. Sasa jiandae kisaikolojia. Muda wote, wakati wote, maisha yako yako hatarini. Rani alizungumza kwa msisitizo na kumfanya Ghost ashushe pumzi kwa nguvu, huku jasho likimwagika usoni mwake. Alikata simu hiyo huku akitetemeka. Mkuu, ndani ya muda mchache tumepoteza vijana zaidi ya 50 mkuu. Hili jambo ni hatari sana. Hebu tafuta maninja popote pale ulimwenguni. Zungumza nao, na pesa yoyote watakayoitaka tutawalipa. Nadhani unanielewa. Sawa mkuu. Siwezi kukubali kushindwa na mtu aliyetoka kiunoni mwangu. Ghost alizungumza huku akitoka ofisini kwake hapo kwa hasira mno, kwani kila alichokuwa anakifanya kumkabili Ryan kilikuwa kinashindikana. Msikilizaji, kwa upande wa pili tunapata kumwona Rais Dismas akiwa pamoja na Monica. Alimuuliza Monica ya kwamba kwa hiyo anahitaji dola 200. Rais alimuuliza Monica huku akimtazama usoni mwake. Monica akasema ndio mheshimiwa rais. Rais alimtazama pia Monica, akamtazama pia katibu mkuu ambaye ni mshauri wake. Unajua mheshimiwa, kwa kilichotokea nchini na yanayoendelea kutokea nchini, kwa sasa pesa sio muhimu. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba waliohusika na vifo vya watu wetu wanapatikana, wawe hai au wawe wamekufa. Katibu mkuu naye alitia msisitizo walichokuwa mikizungumza Monica. Sawa, basi pesa hiyo iweze kutoka. Ila kabla ya yote, nahitaji kuzungumza na Ryan uso kwa uso. Mkuu, sidhani kama ni wazo zuri kuzungumza na Ryan uso kwa uso, ukitegemea na historia iliyopo kati yenu nyinyi watatu. Sasa kutokana na swala limeletwa na Monica na ni mtu tunayemwamini, basi malipo ya awali yafanyike na kisha baada ya hapo malipo mengine yatafuata. Sawa mkuu, nimekuelewa. Basi Monica, utawasiliana na Ryan kisha tufahamu ni namna gani tunaweza kuingiza hizo pesa. Na okay, sawa, naomba dakika moja nimpigie. Monica alisimama na kutoka ndani hapo huku akiwa na simu yake mkononi. Alitafuta namba ya Ryan na kisha akampigia. Msikilizaji, mlio wa simu unaotokea chini ya mto wake ukamfanya Ryan kupapasa pale chini ya mto huo, na kisha akatoa simu yake huku akiwa na wenge la usingizi. Alitazama namba hiyo ya Monica na kisha ikabidi aipokee. Yes, hello. Ryan alizungumza kwa sauti ya kukwaruza kwa sababu alikuwa ametoka usingizini. Monica alilijua hilo na ndipo akamuuliza, vipi, kwani bado umelala? Yeah. Nisamehe kwa kukusumbua. Je, tunaweza tukaongea? Ndio, hakuna shaka. Ryan alijibu huku akipiga miayo ya uchovu. Nipo ofisini kwa mheshimiwa rais. Nimemletea lile swala tulilolizungumza jana, na amekubali kuweza kukulipa kiasi cha pesa ulichokihitaji. Hivyo kama hutojali niweze kukuunganisha na mheshimiwa rais uzungumze naye. Okay, sawa mpesa. Monica alirudi ofisini kwa rais na kuiweka simu loudspeaker. Mheshimiwa rais.
Ryan anakusikia. Mheshimiwa, shikamoo. Marahaba Ryan. Kwanza mimi ninashukuru. Nashukuru kweli binafsi kwa juhudi zako ulizozionyesha kupambana na maadui ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa ni hatari sana kwa upande wetu. Nashukuru mkuu. Rani alizungumza huku naye akiweka loudspeaker mara baada ya Naima kuweza kuingia chumbani kwake hapo akiwa na sahani yenye vitafunwa. Sasa unajua Monica ametueleza mpango wako wa kwenda kumsaka makamu wa rais pamoja na maninja wale waliotusumbua. Tumekubaliana na wazo lako na tumekuamini. Utampatia Monica akaunti ya benki ambayo kiasi cha pesa cha awali ulichokihitaji kitaingizwa. Sawa. Kikubwa na kuomba sana tusaidiane katika hili kama nchi. Natambua tuna tofauti binafsi sisi wote, ila ninachokuomba ni kuzizika tofauti zetu kwenye kaburi la kusahau na kisha tushikamane kama nchi. Mimi sina shida na nyinyi, ila endapo mtatafuta shida na mimi, basi tutaleteana shida. Monica nitampatia hiyo akaunti ndani ya dakika 5. Na muamala utakaposoma basi kazi kwangu itaanza rasmi. Sawa. Hakuna shaka kwenye hilo. Okay, sawa. Nitawapatia ripoti mara baada ya kuweza kukamilisha majukumu yangu. Nitashukuru mno. Hapo Ryan akakata simu. We Ryan, hiyo si sauti ya Mheshimiwa Rais? Ya ndio, jana kabla ya mlipuko Monica alinipigia simu na kunieleza kwamba ana mazungumzo na mimi. Alafu naweza nikasema kwamba simu ile ndio iliweza kuniokoa mimi. Kwa nini? Nilisimamisha gari nikashuka ndani ya gari. Yaani sijui ni kitu gani. Na nilisogea mbali kabisa nikaongea naye. Walihitaji niungane na timu ya Monica katika kumtafuta makamu wa rais na wale maninja. Ila nilikataa kuungana nao. Na niliwaambia kwamba ikiwezekana kazi hiyo niifanye tu mimi mwenyewe. Walikubali? Ya, walikubali. Nilihitaji dola milioni 2. Milioni 1 ikamilike na milioni 1 baada ya kumaliza kazi. Na uthibitisho ni kurudi na vichwa vya wahusika. Mbona kazi nzito hiyo? Ya, ni nzito. Na ukitegemea sijui ni wapi walipo, ila tunaweza kuifanikisha. Hapo Naima alishusha pumzi huku akionekana kufikiria. Nina watu wangu wanaouza taarifa. Hivyo nitajaribu kuwatafuta ili tuanze hapo. So pesa tuchukue. Na hilo ndilo lilikuwa lengo letu. Tutakuwa tunafanya kazi kwa pesa. Tunalipwa, tunafanya kazi na kisha maisha yanaendelea. Okay, sawa, mtumie basi Monica akaunti ya benki. Pesa ingie na kazi ianze. Poa, chai hapo nimekuandalia kunywa, isije kapoa. Nashukuru. Saa ngapi kwa sasa hivi? 4:30. Nimelala sana isa. Hakuna, ni kawaida tu, kwa kazi uliyoifanya jana ni kubwa mno. Naima alizungumza huku akitoka ndani hapo. Naam, msikilizaji. Kwa upande mwingine, ukimya ulitawala ndani ya chumba cha kikao cha siri kilichokuwa kinaongozwa na Mzee Faya, huku washirika wa kikao hicho wakiwa ni aliyekuwa makamu wa rais wa Tanzania Zuma alikuwamo pia, na matajiri wawili wa Arabu kutoka Dubai ambao wanamiliki kwa siri mtandao mkubwa wa kigaidi duniani wa Al-Qaeda. Jamani, tusikilizane ili tuweze kunufaika na mali asili zilizoko nchini Tanzania. Ni lazima tuhakikishe tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Ni lazima tuhakikishe wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Ni lazima tuhakikishe nchi inapoteza mwelekeo. Lazima tuhakikishe makundi ya kigaidi yanakwenda kuzuka kwenye kila mkoa. Lazima tuhakikishe vifo vya viongozi wa juu wa serikali, kijeshi pamoja na kisiasa vinatokea mara kwa mara na kuzua hofu kubwa kwa Watanzania. Na baada ya machafuko ya miaka 5 mfululizo, atakuja ndugu yetu hapa anagombania urais na kuirudisha nchi katika misingi na ya amani, huku sisi tukimwezesha kipesa, tukimwezesha kijeshi, na kwa miaka 5 ya machafuko
na mengineo ndani ya utawala wake, tuna imani ya kwamba tutakuwa tumevuna madini ya kutosha. Tutakuwa tumepata wanyama wa kutosha. Tutakuwa tumepata gesi ya kutosha, na pia tutakuwa tumepata pesa za kutosha. Au nyinyi mnasemaje? Mzee Faya alizungumza kwa furaha mno. Zuma akasema, wazo zuri sana hilo mkuu. Kilichobaki ni utekelezaji tu. Zuma naye alizungumza kwa furaha. Waheshimiwa, tunayepanga yote haya, ila tukumbuke kuna watu watakuwa kizuizi kwenye mipango yetu. Tusiwasahau hao, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mtu huyo ndiye aliyetufanya hivi sasa tukawepo hapa. Ni nani huyo? Anaitwa Ryan. Ryan, yani mtu mmoja anawaumiza kichwa. Yeye ni nani mpaka awe kipingamizi kwenye mipango yetu? Tajiri huyo aliendelea kuhoji, na ndipo Mzee Faya akageuza pale kiti chake na kugeukia TV iliyopo ukutani. Alichukua remote ya TV hiyo, akaiwasha. Aliweka video ya Ryan ikionyesha akipigana na maninja wa Mzee Faya hospitalini. Aliweka video tena nyingine inayomuonyesha Ryan akiwaua maninja wote waliokuwa Ikulu. Na baada ya video hizo kuweza kuisha, Mzee Faya akageuza kiti chake na kuwatazama wajumbe wote waliokuwa wamehudhuria kikao hicho. Akasema, sasa naamini majibu umeyapata juu ya swali lako ulilouliza kwamba Ryan ni nani. Ndio, ila nahitaji kuuliza. Uliza. Huyu ni binadamu? Ndio, ni binadamu. Si anakufa kama ni binadamu? Ndio, anakufa. Basi kama ni hivyo, anaweza kufa. Hakuna kinachotisha kwenye hiyo video hapo. Tajiri huyo alizungumza. Mimi nafahamu maninja wawili hatari sana na wenye uwezo wa hali ya juu. Nitawasiliana nao na nitawalipa kiasi cha pesa chochote watakachoweza kukihitaji, na jukumu la kumuua huyu mpuuzi mmoja litakuwa mikononi mwao. Hebu ngoja kwanza nizungumze kwa ujuzi wangu, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni ninja. Mzee Faya aliingilia kati hayo mazungumzo. Akakaa kimya kwa sekunde kadhaa na kisha akaendelea kuzungumza kwa kusema, ukiona ninja anaua ninja zaidi ya 10 kwa wakati mmoja, huyo ukubwa wake wa mafunzo upo juu zaidi. Ila huyu ni zaidi ya ninja, kwa sababu ukiachana tu na mapigo yake, ila ana uwezo mwingine ndani yake. Ana miungu ya kininja ambayo ipo ndani yake, na ndio maana hufanya vitu vya utofauti tofauti ambavyo kwa binadamu wa kawaida hawezi kufanya. Kazi yake sio ya kubeza. Anaposhika upanga wake ni ngumu sana kumwangusha, na hadi anaporudisha sehemu yake huo upanga, ujue adui zake wote wameshakufa. Mzee Faya alikaa kimya kwa sekunde kadhaa na kisha akaendelea kuzungumza. Mimi nina wazo moja tu. Hakuna ambaye hapendi pesa duniani. Mnaonaje tukamnunua kwa pesa atakayotaka yeye? Kwa sababu tukimpata huyu kijana, basi kila tunachokitaka kitafanikiwa. Mzee Faya alizungumza na kuwafanya pale ujumbe wote kupiga makofi, kwani ni heri kutumia pesa kumpata Ryan kuliko kumshambuliana naye, kwani ni jambo linaloleta madhara makubwa mno kwa watu wao na kwenye mipango yao. Sawa. Kama tumekubaliana tunamnunua, sawa. Sasa je, ni kiasi gani cha pesa ambacho kitakuwa ni kikomo chetu? Maana anaweza kataja kiasi kikubwa mno cha pesa. Mzee Faya alizungumza huku akiwatazama wajumbe wa kikao hiko. Tajiri mmoja wa Kiarabu akasema, usijali bana, swala pesa iko. Tuna pesa mingi, hivyo mimi sidhani kama tunaweza kushindwa kwa dau lake atalozungumza. Sawa. Je, tunamfikiaje sasa huyu?
Swali la mzee Faya likawafanya watu wote kukaa kimya. Makamu wa rais akanyosha pale kidole. Akaambiwa ndio, zungumza. Udhaifu mkubwa wa Ryan ni wanawake wazuri. Hivyo inabidi tuandae mwanamke mmoja mzuri sana, tumlengeshe kwa Ryan. Na huyo mwanamke awe na kazi hiyo moja tu ya kuhakikisha anamchunguza Ryan na anamshawishi. Mwanamke huyo awe tayari kufanya chochote kwa ajili ya Ryan, hata ikiwa ni kuzaa naye, basi azae naye. Naona hili wazo zuri ili mzee. Basi nyinyi watu wa Dubai, nyinyi tunajua huko kwenu Dubai ya mkosi wanawake wazuri ambao rekodi zao kwa Afrika hazipo. Kwani yule jamaa ana mtu wa IT. Tunaweza tukampeleka pale mwanamke akachunguzwa na kaja akagundulika. Kwani yule jamaa anafanya kazi na mtu wa IT. Unamaanisha nini kusema hivyo? Ryan ana rafiki yake mmoja anaitwa Naima. Alikuwa ni mmoja wa majasusi katika serikali, ila alishughulika sana kwenye masuala ya IT. Kuna makosa aliyofanya, hivyo ilipelekea kupewa adhabu ya kifo, na sote tulijua kwamba amekufa, ila kwa bahati mbaya wauaji hawakumua, hivyo alikwenda kuzamia pasipo kujulikana kama alivyofanya Ryan. Hivyo juzi ndo amejitokeza. Makamu wa rais alizungumza hayo huku akiwatazama wajumbe wote. Hivyo binti huyo ni mtu mzuri sana kwenye masuala ya IT. Basi tukiwanunua wote hao wawili, tutakuwa tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Zuma, upo kimya tu, hebu changia chochote. Unajua mkuu, mimi naelewa kila mnachokizungumza. Huyo mnayemwongelea hapa, mimi na uchungu naye kwa sababu ya alionifanyia. Sasa akiwa upande wetu ni vyema nisionane naye, kwa maana kwamba chochote kinaweza kutokea. Siwezi kuahidi kwa kweli kwamba nitajenga naye mahusiano mazuri. Zuma, hilo tunajua ya kwamba Rizada mke wako. Hivyo hayo yote tunayazingatia. Na isitoshe wanawake kwa upande wetu ni madaraja tu. Sijui unaelewa. Hivyo usitengeneze chuki kubwa sana na mwanaume mwenzako kisa mwanamke ambaye ni wakala tu namba 1 wa shetani. Kwani yeye ndiye aliyepelekea hadi Adamu akamsaliti Mungu wake. Hapo wote walijikuta kicheka sana, yani kana kwamba alichokizungumza mzee Faya ni kitu cha maana. Basi tuendelee kuhakikisha kwamba tunaipangilia mipango yetu na lazima tufanikiwe kwenye hili. Usijali mkuu. Kuna mwenye swali jamani? Mzee Faya aliuliza wajumbe wake huku akiwatazama. Wote walitingisha vichwa kimaanisha kwamba hawana maswali. Kama ni hivyo basi mimi ninatangaza rasmi ya kwamba kikao kimefungwa na kuanzia sasa tutakuwa tunawasiliana kwa njia yetu ya siri. Tunaelewana? Ndio mkuu. Mzee Faya kavunja pale kikao hiko na matajiri hao wawili wanaotoka Dubai. Kila mmoja aliondoka kwenye meli hiyo kubwa ambayo ni makazi ya mzee Faya. Kwa helikopta waliondoka, kila mmoja aliondoka kwa helikopta yake aliyokuwa amekuja nayo. Msikilizaji, kwa upande wa pili tunapata kumwona Naima akizungumza. Puzi sijui amekimbilia wapi ese. Naima alizungumza huku akiwa amekaa kwenye kiti chake cha kuzunguka, huku miguu ikiwa iko juu ya meza. Rani akamuuliza kwa nini? Rani aliuliza huku akiwa amekaa kwenye kiti kingine, huku mkononi mwake akiwa ameshika pale kikopo cha ice cream, huku akila taratibu pamoja na kijiko. Unajua, watu wangu wote 10 wanaonipa taarifa ninaowaamini wanasema hawajapata taarifa zao. Hao wako wapi? Wapo dunia nzima. Kazi yao ni kuuza information. Naima alizungumza huku akimtazama Ryan jinsi anavyojilamba. Hivyo kubwa zima. Hivyo unajua hizo ice cream zina madhara kupunguza nguvu za kiume. Na nikakwambia, cheka tu Ryan. Ile ice cream hiyo ina misukari mingi mno. Kupoteza nguvu za kiume ni ajali tu kama ajali nyingine bwana wewe.
Aya, wewe ni jibu tu utopolo wako. Ila siku umepungua nguvu za kiume, jogoo apande mtungi, ndio utakumbuka maneno yangu. Hapo. Hivi aliotoa neno jogoo apande mtungi na akafananisha na mambo ya kutokusimama ni nani? Muuliza mwalimu wa Kiswahili. Kwa kweli mimi sikuwahi kuweza kupenda hilo somo kwa kweli. Naima alionekana kufungua message ilionekana pale kwenye laptop yake. Oya, pesa imeingia, Naima alisema huku akimuonyesha Ryan kiasi cha dola milioni 1 kilichokuwa kimeingia kwenye akaunti yao. Simu ya Ryan pale ilianza kuita. Monica anapiga. Pokelea. Ryan alipokea simu hiyo na kaeka loudspeaker. Ryan, naamini kiasi cha pesa kimeshaingia. Ya, kimeingia, ila nina swali moja Monica. Uliza. Hadi sasa hivi mna taarifa yoyote ya watu hao ni wapi walipo? Bado kwa kweli. Ila tunaendelea kuwatafuta, na endapo tutapata chochote kitu kitakachoweza kutusaidia, basi tutaweza kukupatia, na nyinyi pia mnaweza katupatia chochote mtakachoweza kukipata. Na okay, sawa, ina tatizo. Nikutakia kazi njema na mafanikio mema. Nashukuru Monica. Hapo Ryan akakata simu. Kweli Monica amekuwa. Kwa nini? Anapozungumza kwa upole, ni kama mtu mwenye hekima zake, sio yule Monica mropokaji. Unajua kipindi cha nyuma Monica alikuwa na kera sana. Wakati huo ujumbe ukaingia kwenye simu ya Naima. Akafungua na kuona picha 4 zilizokuwa zimetumwa. Alizifungua picha hizo na kumuonyesha Ryan. Hapo ni wapi Naima? Ryan aliuliza huku akitazama picha hizo. Ujumbe wa maandishi ukaingia pale. Yupo Mogadishu, Somalia. Wote wawili waliosoma ujumbe huo. Kazi nzuri sana, mfuatilieni kwa umakini mno. Sawa boss. Naima akamtazama Ryan ambaye tayari alikuwa ameshasimama na kuelekea kwenye kabati la nguo. Tujiandae tuondoke sasa. Hatuna muda wa kupoteza kabisa. Sawa boss. Naima alizungumza huku akitabasamu. Alielekea chumbani kwake, alikusanya nguo kadhaa na kuziweka pale katika begi kubwa la mgongoni. Naima akabeba laptop yake. Walipohakikisha ya kwamba wameshakamilika kwa safari, walipanda katika pikipiki na kuondoka eneo hilo, na moja kwa moja wakawa wanaelekea sasa uwanja wa ndege. Walifika uwanja wa ndege na Naima akaelekea moja kwa moja kwa afisa wa usimamizi wa uwanja wa ndege. Alimkabidhi pale begi lenye silaha ambalo sio rahisi kwa wao kuweza kupita nalo uwanja wa ndege, hususan kwenye swala zima la ukaguzi. Wewe mtoto, kuna mtu anakwenda kumuua nini? Usijali besti, tupo moto kweli kweli. Okay, sawa. Nahitaji begi hili lisikaguliwe uwanja wa ndege wa Somalia. Usijali, unaweza tu kwenda kwenye ukaguzi. Naima akaweka noti 5 za dola 100 mezani kwa afisa huyo mkuu ambaye ni rafiki yake wa muda mrefu. Wakaingia ndani ya ndege waliokuwa wamekata tiketi na safari kuelekea nchini Somalia ilianza. Baada ya masaa 2 ya kusafiri angani, ndege ikatua katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Aden Mogadishu. Kijana wangu atakuja kukupokea, Naima alimwambia Ryan huku akiwa kwenye foreni ya abiria kutoka uwanjani hapo. Okay, sawa. Na lile begi vipi? Tulikuta huko nje. Kuna maafisa wamelipokea na kulipitisha. Hapa unawaamini? Pesa Ryan. Mbele pesa kuna linaloshindikana. Wakatoka uwanjani hapo na wakasalimiana pale na kijana mmoja aliyekuwa amewasalimia kwa kupeana mikono. Karibuni sana Mogadishu. Tunashukuru. Na mimi nimeshapokea mzigo wangu Ndio, upo kwenye buti. Wakatembea mpaka kwenye gari la jamaa huyo ambaye ndo mwenyeji wao. Alifungua mlango wa nyuma na akawaonyesha begi alilokuwa amekabidhiwa, kama vile jinsi Naima alivyowapatia maofisa wa Tanzania juu ya mzigo wake huo. Rani akafungua pale zipi ya begi hilo, akazitazama silaha hizo na kuziona zipo kama walivyokuwa wameziweka, ikiwamo upanga wake wa kininja. Alifungua pale begi lake na kisha kaingia ndani ya gari hilo. Kila kitu kiko sawa, Ryan alizungumza huku akiwa anafunga pale mkanda wa siti aliyokuwa amekalia. Ryan, huyu anaitwa Idris.
Idris, huyu anaitwa Ryan, ni mmoja wa watu ninaoamini na kuwategemea kwa maisha yangu yote. Okay, sawa, nashukuru kukufahamu. Usijali. Nilimfuatilia yule dada na nikamwona akipanda boti ndogo ya kifahari huku akiwa ameongozana na walinzi wake. Idris alizungumza huku akimpatia Naima simu na kutazama picha ambazo Idris alizipiga masaa kadhaa yaliyopita. Baada ya kuzitazama picha hizo akampatia simu Ryan. Naye akatazama picha hizo kwa umakini mno. Inavyoonekana kuna makazi wanayokaa baharini. Idris alizungumza huku akiendelea kukatiza katika baadhi ya mitaa ya hili jiji la Mogadishu. Unaweza kutupeleka katika ufukwe walipoondokea? Bila shaka mkuu. Kweli wakafika pembezoni mwa bahari, eneo ambalo Idris aliona boti aliyokuwa amepanda binti Flora na boti hiyo ikaondoka. Eneo hilo la ufukwe lina watu wengi waliokuwa wamefika eneo hilo kwa ajili ya kubarizi upepo wa bahari, huku kukiwa kuna boti za kila aina. Hapa huwa wanakodisha boti na wengi wao huenda kustarehe. Idris alizungumza na kufanya Rani kushusha kioo cha gari upande aliokuwa amekaa na kutazama wingi wa watu wa eneo hilo, huku wengi walikuwa wakiogelea. Nimejaribu kufuatilia jina la boti kama lipo kwenye orodha ya makampuni yaliyopo eneo hili na wanaokodisha boti hizo, ila hakuna. Naima alizungumza huku akiwa ameipakata laptop yake mapajani mwake. Idris, tupeleke kwenye ile hoteli pale. Rani alizungumza huku akitazama jengo refu la hoteli lililopo pembezoni mwa fukwe hiyo ya bahari. Wakafika hotelini hapo na Rani akashuka. Aliingia ndani, alikodisha pale chumba na kisha karudi ndani ya gari. Tumeshapata chumba. Idris na Naima wakashuka ndani ya gari huku akiwa na mabegi yao. Wakaingia ndani ya chumba walichokuwa wamekikodisha. Rani akakagua pale chumba hicho kwa kifaa maalum cha kugundua vinasa sauti, na baada ya kujihakikishia kwamba chumba kipo salama, alifungua pale mlango wa kioo na kisha akatoka katika eneo la kupumzikia ambalo linatazamana na eneo la baharini. Idris, ni wapi tunaweza tukapata darubini hata mbili? Yapo maduka yanayouza hapa Mogadishu. Naima, mpatie pesa ili akachukue hizo darubini. Okay, sawa. Kweli Naima akamkabidhi Idris pesa na kisha Idris akaondoka hotelini hapo. Hivi jamaa unamwamini? Ndio. Kwa nini unauliza hilo swali? Hanunuliki kweli huyo? Kwa nini unasema hivyo? Wewe umemlipa bei gani? Muda mwingi huwa nampatia hadi $10,000 kwa taarifa atakazoweza kutupatia. Ila mwamini, sio mara ya kwanza kufanya naye kazi, hususan nikiwa hapa Somalia, kwa maana ya kwamba ndio nchi aliyozaliwa, japo pia alishawahi kuishi Marekani. Naima alizungumza huku akiwasha drone yake kubwa na akaanza kuiendesha kuelekea baharini, huku akiendelea kupeleleza maeneo ya bahari hiyo. Kama kweli jamaa watakuwa wamekimbilia hapa Somalia, basi tutambue kabisa ya kwamba wana ushirika mkubwa sana na makundi ya kigaidi. Rani alizungumza huku akiendelea kutazama pale watu wanavyoendelea kupata starehe kubwa kwenye fukwe hiyo. Inawezekana Al-Shabaab wale kidogo waliomba toka kiongozi wao alipoweza kuuawa. Sidhani. Kwa nini? Al-Shabaab wao hata kama akifa kiongozi au akifa wao, wanajipanga upya na kurudi kivingine. Hivyo tusishiriki ya kwamba eti hawana uwezo wa kuweza kufanya mashambulizi ya kigaidi. Ile eneo zima ile halina hata meli wala hata boti. Naima alizungumza huku drone yake hiyo ikiwa iko juu sana ikiendelea kuchunguza. Endelea kuizungusha maeneo ya mbali. Okay, ngoja. Naima alizungumza huku akiendelea kuiendesha ndege hiyo isiyokuwa na rubani. Aliivuta kwa ukaribu meli kubwa kifahari. Rani, hebu njoo. Naima alizungumza na kumfanya Rani kuingia ndani na kutazama kinachoendelea kwenye laptop ya Naima. Hii meli imejitenga eneo la mbali sana, alafu imesimama. Maana yake ni kwamba, ngoja kwanza. Naima alianza pale kuvuta picha karibu ya mmoja wa walinzi anayezungumza na walinzi wengine. Wote walimshuhudia Flora akitoka ndani ya chumba cha meli hiyo na kumfuata mlinzi huyo. Alizungumza naye kwa sekunde kadhaa na kisha karudi ndani. Yes, Flora, mtu msimpenda sasa anakuja na mtafurahi na roho yenu. Rani alizungumza huku akiwa amejawa na tabasamu pana mno usoni mwake.
kwani hawajatumia muda mrefu sana kuwapata watu wanaohitaji, na kilichobaki ni kwenda uwanja wa mapambano kuhakikisha kwamba anawapata maadui zake wakiwa kwa hai ama wakiwa wamekufa. Hebu ngoja kwanza Ryan. Tusikurupuke kwenda. Kwa nini? Email ni kubwa mno. Ni lazima tufanye upelelezi. Tujue maadui zetu wamejipangaje. Lazima tujue maadui zetu wana silaha za aina gani. Tunaweza tukaenda alafu ikala kwetu. Ryan alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Damu ilianza kumsisimka, akapiga hatua hadi kwenye mlango wa kioo uliokuwa unatokea eneo la kupumzikia juu ya ghorofa hiyo. Alitazama chini, aliona gari 6 aina Range Rover zikija eneo la hoteli. Shit. Nini? Beba kila kilicho chetu, mtu wako tayari ameshatuuza. Kuna nini? Naima alichungulia na kuona watu walikuwa wamejifunika nyuso zao wakishuka kwa haraka, huku wakiwa na bunduki za kuweza kuingia ndani ya hoteli hiyo. Baba, mimi kusema ukweli sijakubaliana na wazo la kumnunua Ryan. Yule ni kinyonga. Anaweza katobadilikia muda wote. Naam, ilikuwa ni sauti ya Flora. Alizungumza na hii ni mara tu baada ya kuingia chumani kwake na kuelezwa kwa kile walichokuwa wamekipanga katika kikao alichokuwa ametoka kuhudhuria muda mchache. Ila mwanangu, najua unatambua hapa sisi tunasaidiwa tu na hatuna cha kufanya. Baba, wanatuhitaji hao baba, na ndio maana wapo na sisi. Laiti wangekuwa hawatuhitaji basi wasingekuwa na sisi. Aya, toa wazo lako binti yangu, kama lina manufaa basi tuweze kulifanyia kazi. Wazo hili linahitaji kuweza kulizungumza mbele ya Mzee Faya. Hakuna shaka, twende. Walitoka chumbani hapo na kuelekea katika eneo alipokuwa amekaa Mzee Faya. Mzee wangu, samahani bwana kwa kukusumbua. Bila samahani. Najua sasa hivi nchini Tanzania hususan vyombo vya usalama wanatutafuta kwa udi na uvumba. Sio hao peke yao, Rani naye atakuwepo kwenye mkumbo huo wa kututafuta. Mimi baba amenieleza mpango wa kumnunua Ryan na kumpatia kiwango cha pesa kwa ajili ya kuweza kuungana na sisi. Ila kwa Ryan ninayemtambua mimi, ninawatahadharisha tu ya kwamba yule mtu ni kinyonga, anabadilika kutokana na rangi. Linapokuja swala la nchi, kwa kile mlichonieleza kwa namna moja ama nyingine, hataweza kuwakubalia. Kwa hiyo unapendekeza nini? Ninachokipendekeza ni kwamba tutengeneze mtego wa kuhakikisha kwamba hawa watu tunawanasa kwa namna moja ama nyingine. Leo mimi nitahitaji kutoka kwenye jengo kubwa la kibiashara. Natambua kwamba wana watu wao wanaweza kudukua kamera au kupata taarifa za watu wanaowafuatilia, hususan Naima ambaye ni rafiki wa karibu kabisa na Ryan. Endapo watagundua kwamba mimi niko hapa Somalia, ni lazima watakuja hapa wakiamini kwamba mimi nitawaongoza kuwafikia nyinyi. Nimeishi mimi kwenye mazingira ya kununua taarifa, hivyo na watambua za taarifa wengi sana. Kikubwa ni kuhakikisha tu tunalima maslahi yake kwa kuwatamanisha kipesa, na akitufikishia kila ambacho tunakihitaji, basi hatuna haja ya kuweza kuwa naye tena, tunamuua mtu ambaye atakayekuwa anatufikishia taarifa. Endelea, maelezo yako yanaanza kunivutia kidogo wewe binti. Mzee wangu, unajua endapo Ryan na huyu chawa wake ambaye ni Naima wakiendelea kuwa hai, basi tutambue kabisa kwa 70% mlichokipanga kitoweza kutimia. Mimi na hii hapa picha. Flora alionyesha picha iliyomo katika simu yake. Ni nani huyo? Huyu anaitwa Idris. Ni mmoja wa watu wangu waliokuwa wananifikishia taarifa nyeti zile nilizokuwa ninazihitaji. Na nimegundua kwamba yuko hapa nchini Somalia, kwa maana yeye pia ni Msomalia. Nahitaji kumfikia huyu, kwani huyu ana uwezo wa kumfikia Naima, na endapo atamfikia Naima, basi tumemfikia Ryan. Mzee Faya alimtazama Flora kwa sekunde kadhaa na kisha alitabasamu. Nimeelewa mpango wako. Mpango wako ni kuhakikishia tu ya kwamba maadui zetu tunakuja kuwamaliza hapa Somalia. Mzee Faya alizungumza huku akiwa amejawa na tabasamu. Yes mkuu. Okay, sawa, basi andaa mazingira huku na sisi tukiandaa watu watakaokuja kumaliza huu mchezo. Au unasemaje makamu? Ni wazo zuri sana. Ila je, ikitokea kwamba hatujamkamata itakuwaje?
Haiwezekani bwana. Kama alinishinda nchini Tanzania, hapa ni Somalia. Tuna watu wengi sana, mpaka watoto wadogo ambao kwao wanaweza kuhisi ni watu wema ila ni magaidi. Hivyo hilo makamu wala tasilisi kuumeze kichwa. Tunashughulika nao wao vizuri sana. Kama ndivyo sawa. Nahitaji walinzi 6 tu kwa ajili ya usalama wangu. Ni wewe tu wala usijali binti. Baada ya maandalizi yote kumalizika, Flora akaondoka eneo hilo la meli kubwa kwa kutumia boti ndogo ila ni ya kifahari. Walifika kwenye fuku za bahari, wakapokelewa pale na madereva ambao wote wanafanya kazi na Mzee Faya. Wakaingia katika gari 2 aina Range Rover zenye rangi nyeusi, wakaondoka eneo hilo. Tuonane. Flora alituma ujumbe huo kwenda kwa namba ya Idris. Ujumbe huo ukafunguliwa na kumfanya Flora tabasamu. Wakafika katika jengo kubwa la kibiashara. Akiwa katika ulinzi mkali wa vijana wa Mzee Faya, wakaingia katika jengo hilo lenye maduka mengi yanayouza bidhaa mbalimbali. Flora akaingia pale kwenye moja duka kubwa la nguo, ambapo akakutana na Idris alijifanya ni muuzaji ndani ya duka hilo, kwani t-shirt yake alikuwa amevaa ilikuwa inafanana na t-shirt ya wauzaji wengine. Akamwambia pale, karibu sana boss. Idris alizungumza kwa kitabasamu. Flora akasema, naombeni nafasi. Flora aliwaambia walinzi wa Mzee Faya, wakasimama nje duka hilo. Hivi umemfanya nini Naima? Kwa maana anakutafuta kama lulu. Amekutumia message? Ndio. Ameahidi ya kwamba atakaye kupata atapata $10,000. Okay, sawa, mimi nakupa $50,000. We, ila kwa sharti moja. Na kusikiliza. Nahitaji uniletee Naima hapa nchini. Inawezekana leo. Najua unajua sihitaji kazi mbovu. Na mimi unanifahamu Flora, mimi sijai kukuangusha, mimi ndo Idris. Basi fanya hivyo, na utakapofikisha hakikisha unanipatia details za eneo ulipofikia. Unaposema watakapofikia, inamaanisha kwamba ni Naima na mtu mwingine? Huyu hapa. Flora alimuonesha picha ya Ryan. Ukisha waacha eneo walipokuwa, basi utawasiliana na mimi. Ila kumbuka sihitaji kosa kwenye hii kazi, kwa maana pesa nilokupatia ni kubwa. Chukua $20,000 kabla ya kazi, na utamalizia $30,000 baada ya kazi kumalizika. Flora alizungumza kwa kimkabidhi Idris kitita cha pesa za Kimarekani. Flora, amini kwamba kazi imekwisha. Okay, poa. Inabidi nikupige picha za siri ili siwe ngumu kwa yeye kuweza kutambua kwamba ni mpango. Hiyo ni kazi yako, hivyo mimi sipaswi kuweza kuingilia kwenye majukumu yako ya kikazi. Flora alizungumza na kisha akatoka ndani hapo na kumwacha Idris akifanya kazi ya kumpiga picha kwa siri bila watu wengine kuelewa nini kinachoendelea. Mara baada ya kupata picha za kutosha, akazituma kwa Naima ambaye alimjibu jibu lilomfanya kazi yake izidi kuwa rahisi mno. Idris mara baada ya kutoka nje ya hoteli, aliingia ndani ya gari lake, akaondoka huku akiwa anapiga simu ya Flora. Flora, mpango umekwenda kama tulivyopanga. Nimewaacha hotelini na wameshaanza kufanya upelelezi wa boti ya kampuni gani ulikuwa umepanda. Okay, sawa Idris. Je, una picha zao? Ndio. Idris akamtumia Flora picha za jinsi Naima na Ryan walivyokuwa katika uwanja wa ndege wa nchi ya Somalia. Okay, nimezipata. Jina la hoteli walipofikia na namba ya chumba walichopo na kutumia kwenye ujumbe. Okay, sawa. Pesa yako utaipata mara baada ya vijana wangu kuweza kuthibitisha juu ya uwepo wao. Hakuna shaka Flora, ila na imani ya kwamba itakuwa siri. Kwani ni lini niliwahi kukufichua? Okay, sawa basi, hakuna tatizo. Mimi nikutakia kazi njema, naamini unajua ni wapi pa kunipata. Okay, poa. Flora alifungua pale ujumbe wa message aliyokuwa ametumiwa na Idris. Akautuma ujumbe huo kwa mkuu wa kikosi maalum cha kazi alichokuwa amekiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwaua Naima na Ryan. Kikosi hiko cha wanajeshi wenye uwezo wa hali ya juu wapatao 28. Sasa upande wa Ryan huko, akamrudishia Naima magazini 2 zilizojaa risasi, akazichomeka katika suruali yake, huku Naima akiwa amebeba begi la mgongoni lenye nguo, huku Ryan akiwa amebeba begi lenye silaha pamoja na begi lenye vifaa vya kazi vya Naima. Naima, uko tayari? Ryan alizungumza huku akimtazama Naima machoni mwake. Naima akasema ndio. Ryan akafungua pale mlango wa chumba hicho, akachungulia katika korido ambayo ni ndefu na imetulia. Alianza kutoka yeye huku akimpatia Naima ishara ya kutoka.
inabidi twende juu. Naima alizungumza huku akiwa ameshika simu yake inayoonyesha video za CCTV kamera za hoteli hiyo. Walianza kupandisha ngazi kuelekea ghorofa ya juu. Oh, Idris. Naima alizungumza huku akitazama video inayowaonyesha watu waliokuwa wametumwa kuwaua wakiwa wamesimama kwenye korido ya eneo kilipokuwa chumba chao. Kwa kutumia kadi ya kufungulia mlango, wakafungua mlango huo na kuingia ndani. Sikiliza Naima, baki hapa. Unakwenda wapi? Tulia. Rani alichomoa upanga wake mrefu ndani ya begi kubwa lenye silaha. Alichukua pale mabomu mawili ya machozi. Alishuka kwenye ngazi taratibu akiwa anatazama wauaji hao jinsi walivyokuwa wametapakaa kwenye korido hiyo. Alichomoa vipini vya mabomu hayo, akayarusha kwenye korido hiyo na kusababisha pale moshi mwingi kutawala katika eneo hilo. Vilio vya maumivu vilianza pale kusikika, huko Rani akiwachinja wanajeshi hao ambao baadhi yao walijikuta kianza kufyatua risasi bila hata mpangilio maalum. Rani akamkita mwanajeshi mmoja upanga chini ya kidevu na ukatokea kichwani mwake. Damu zilimwagika nyingi mno. Alichomoa bastola kiunoni na kuwapiga wanajeshi wengine wawili waliokuwa mbele ya jamaa huyo. Naima akatabasamu huku akiendelea kushuhudia miili ya watu hao jinsi ilivyokuwa inazidi kuanguka chini. Huyu Rani ni mashine au soko wa juu? Naima alizungumza huku akiendelea kutazama mapambano ya Rani ambayo baada ya muda mfupi tu korido zima ilikuwa imetapakaa damu na miili ya watu ikiwa ni maiti. Rani akaingia ndani ya chumba chao. Hapakuwa na mtu yoyote yule. Akatoka na kukutana na Naima kwenye korido huku akirukaruka miili ya watu waliokuwa wameuawa. Hasa watakuwa wameenda mbinguni au kuzimu? Hakuna anayekwenda mbinguni. Milio ya ving'ora vya magari ya polisi ikamfanya Rani na Naima kuweza kuzirudisha silaha zao katika mabegi. Rani aliminya pale kitufe cha hatari ya moto kwenye moja ya kuta katika korido hiyo na kusababisha pale king'ora kuanza kulia na kuwafanya watu wote waliokuwa katika vyumba vyao kuanza kutoka huku wakiwa wanakimbia. Rani na Naima wakajichanganya pia na wageni wengine waliomo ndani ya hoteli hiyo, nao pia wakawa wanakimbia kutoka nje, huku mabomba ya dharura yaliyokuwa yamefungwa kwenye hoteli hiyo yalianza kumwaga maji. Rani pamoja na Naima na watu wengine walifanikiwa kutoka nje huku wakiwa wanapishana na askari waliokuwa wametanda katika hoteli hiyo mara baada ya kupewa ripoti ya uvamizi wa hoteli hiyo. Askari wakawasaidia pale wananchi wanaotoka ndani ya hoteli hiyo kwa ajili ya kusogea mbali na eneo hilo. Taxi. Naima aliita taxi na dereva akawafuata walipokuwa wamesimama. Waliingia ndani ya gari na kuondoka hilo eneo. Poleni sana, naona amani ya nchi hii sio salama hii. Rani na Naima walishtuka mara baada ya kumwona Meja Mgwira ambaye alikuwa amemsaidia Ryan siku ambayo gari yake ilipokuwa imelipuka. Wewe unafanya nini hapo? Rani alizungumza huku akitoa bastola ndani ya gari na kumnyoshia Meja Mgwira aliyekuwa anaendelea kuendesha hiyo taksi. Jamani, mimi ni mtu mwema kwenu na sina tatizo lolote ile na nyinyi, na nimetumwa kwa ajili ya kuja kuwasaidia. Umetumwa kuja kutusaidia? Na nani? Naima alikaa siti ya nyuma, aliuliza huku akiwa ameshikwa na butwaa. Kwanza simamisha gari. Meja Mgwira ilibidi apunguze pale mwendo wa taksi hiyo na kisha akaisimamisha pembezoni mwa barabara. Tunahitaji kukufahamu, aliyekutuma kutufuatilia sisi ni nani? Nimepewa jukumu la kukufuatilia wewe na Lieutenant General Godi. Godi ndo nani? Naima na Ryan walijikuta wakiuliza kwa pamoja. Nashindwa kujua nianze wapi. Wasikiliza usitutanie, umesikia? Dakika chache zilizopita nimetoka kuua watu zaidi ya 20 na kitu. Hivyo siingie kwenye listi yangu ya leo. Kama mtu jali, naomba basi tuongozane hadi safe house kwanza. Sikiliza, sisi sio kubebubebwa tu kizembe kama unabeba mizoga ya maiti. Umenielewa wewe? Rani alizungumza huku mdomo wa bastola yake ukiwa kichwani mwa huyu Meja Mgwira. Lieutenant General Godi ana mahusiano karibu sana na aliyekuwa Rais Edi, ambaye kwa sasa anamuandaa Judy kuja kuwa rais. Hivyo kama ni maelezo ya Lieutenant General Godi ninayetekeleza, basi ujue kasa ni moja kwa moja ametoka kwa Rais Edi. Hebu geuka wewe. Naima alizungumza na kumfanya Meja Mgwira kugeuka nyuma. Alimpiga picha, akaituma picha hiyo kwenye laptop yake na kisha akapata taarifa zote za Meja Mgwira zinazohusiana kuanzia aliposoma hadi cheo alichonacho ndani ya jeshi. Rais Edi alitoa maagizo ya kuhakikisha unalindwa
na unapewa msaada pale unapohitajika. Na ndio maana ilikuwa ni rahisi kwa mimi kuweza kuwa eneo la tukio la ajali lilipotokea. Na pia ilikuwa ni rahisi kwangu kuweza kuokoa leo. Najua mmesalitiwa na aliyewasaliti nimemshikilia. Na amenipa maelezo yote ya mpango wote uliopanga na mshirika wake. Ambaye ni nani? Flora, mtoto aliyekuwa makamu wa rais, ambaye yuko mafichoni hapa Somalia. Daima na Ryan wakatazamana kwa sekunde kadhaa, na kisha Ryan akashusha bastola yake kutoka kichwani mwa Meja Mgwira, ambaye mwili mzima ulikuwa umeloa kwa jasho lililosababishwa na hofu ya kuuawa na Ryan. Bwana, mambo yanazidi kunoga. Mpango wa Flora aliyokuwa amewashawishi wazee wake umebuma. Rais Eddie bado anajali umuhimu wa Ryan kwenye maisha yake. Je, nini watafanya mara baada ya kutambua ni wapi alipo Flora na wazee wake? Bado usikose kufuatilia hiki kigongo cha ICU Kilumi chapter 5 katika sehemu ya 17. Mimi naitwa Uncle J Mtwangu. Asante kwa time yako. Tukutane next episode. Bye bye kwa sasa.